tayari kuomba nini kwani Ndozi? Inabidi nikubali. Toka hapa nenda kale naye. Basi. Kipande cha baba hiki. Leo naendelea maji mimi kama nani? Ndozi unamkuta hayupo. Tatishi ho. Sifosha. Unajua ninachokizungumza? Mimi simtaki. Fika muda kulala na mwacha lale. Yaani. Nioe basi. Mwanamke wako umemshindwa huko. Utaniweza mimi? Mbona unanisambazia sifa mbaya sana? Jogoa apande mlima, sijui mtungi wanasemaga. Napiga viuno kila idara. Bado haupo tayari kumsamehe Ndozi. Kama maelezo mengine tofauti na hayo, labda niende nika download Google. Kumbe wewe ni kunguni eh? Sitaacha kukupenda. Nitakupenda leo, kesho, paka mwisho wa dunia. Lolo, najua fika kwamba mimi sina ujanja juu yako. Na wewe ndio chaguo la moyo wangu. Nimejitahidi kukaa siku zote hizo mbali na wewe. Lolo, kwa Mungu mimi nimeshindwa. Najitahidi kuzoea. Lakini siwezi. Lolo. Umenipeleka kwa lame kindugu yangu. Umefanya jambo la maana sana. Kwa sababu unajitahidi kunipa ushauri. Lakini maneno yake mazuri, ila kwangu ni kama makelele tu ya chura. Nashindwa kabisa kumuelewa. Kwa nimekuja kwako. Naomba urudishe nyuma moyo wako. Unisikilize na kunielewa Lolo. Sina mtu mwingine ambaye nimemzoea zaidi yako. Lolo. Mimi nakupenda. Hivi nikuulize swali. Wanawake amne? Ndio niko peke yangu hapa duniani. Mbona ningangania hivyo? Kwa nini usitoke kwenda kutafuta na wake wengine? Maisha yako yote yakayako safi. Kila siku lolo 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 baba. Nisha kuchoka. Yani sikupendi wala sikufikiri. Hapana Lolo. Wanawake ni wengi. Wengi sana kitakwimu. Tena wanawake ni wengi kuliko sisi wanaume. Lakini kumbuka maneno ya wenga Lolo. Kila shetani na mbuyu wake. Mimi mbuyu wangu ni wewe. Lolo. Jaribu kumbuka historia. Kumbuka historia ya maumbile ya dunia Lolo. Sisi wanaume ndio tumewatoa nyinyi ubavuni mwetu. Kwa hiyo kila mwanaume ana ubavu wake. Na wewe ndio ubavu wangu Lolo. Alafu sasa nikwambie. Kuanzia leo na mda huu, ilo jina lako ilo la Lolo kwenye mdomo wako, ulishindwe kulitajataja. Unanielewa? Kila mda Lolo, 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 tena baba ukome. Lolo.
Naheshimu sana hisia zako. Pia naheshimu mawazo yako. Lakini tambua Lolo. Moyo wangu umejaa kiza toka uniache. Na ukweli nashindwa kuvumilia Lolo. Wewe ndio ulikuwa mwanga wa maisha yangu. Lolo. Sawa. Mimi nipo tayari kukuomba msamaha. Japokuwa sijui makosa yangu ni nini kwako. Ila ukweli ni kwamba sitaacha kukupenda. Nitakupenda leo, kesho, mpaka mwisho wa dunia. Na nakuahidi Lolo, siku nitakayokufa, kifuli changu kitaishi na wewe milele. Ushindwe ndugu yangu. Tena ushindwe aswa? Hayo mambo ya vifo vifo na mimi tofauti. Shem. Rafiki yako mimi ameshanichosha. Maana ndozi amekuwa ni king'ang'anizi alopitiliza. Kila siku kuja nyumbani. Na nampa majibu ambayo angekuwa kama mwanaume mwingine, angeshakata tamaa. Lakini sijui hata anachoning'ang'ania ni kipi. Kwa mfano anakuja siku nyumbani ananikuta niko na mtu wangu ndani. Inakueje? Yule mwanaume atanifikiria nini mimi? Mwambie tu rafiki yako. Mimi simtaki. Tena simuhitaji. Na hata kumuona sasa hivi sitaki. Asininganganie. Mimi na maisha yangu. Kwa hiyo achane na mimi. Hicho tu shemeji yangu. Naomba unisaidie hapo tu hapo. Shem. Yaani umeongea maneno mazito sana. Tena umeongea kwa hisia kali sana. Hii inadhihirisha kabisa kama unamaanisha unachokisema. Anyway, mimi kwa sababu nipo upande wa kusikiliza, mimi nayapokea. Na kuahidi nitayafanyia kazi. Nitakaa chini na Ndozi, nitajua mimi nazungumza naye vipi. Lakini pamoja na yote hayo, unajua shemeji bwana, yani hakuna ukweli mwingine zaidi ya huu. Kinachomsumbua Ndozi shemeji ni kwamba unajua Ndozi anakupenda sana. Tena sana tu. Yani sana sana sana. Mimi nalijua hili. Sijui tu hapa katikati nini kimetokea Mungu wangu. Lakini mimi ninachokijua Ndozi anakupenda. Sasa kulistahimili hili moja kwa moja kiwepesi wepesi sio rahisi mamangu. Sio rahisi kabisa. Utakiwa kutumia sana hasira. Naona bwana. Utakiwa kutumia sana hasira Lolo. Unajua Lolo, wewe mimi na kufahamu vizuri bwana. Wewe mimi ni best yangu wa muda mrefu. Kwani Ndozi jamani? Alikuomba nini kwani Ndozi? Yaani kwenye hayo mambo yenu hayo, kwenye huo uhusiano wenu, kafanya nini Ndozi jamani? Kakuomba nini ambacho yani labda uniambie nani? Ni ngumu sana ndio, nalijua hilo. Lakini sasa Ndozi naye ujana nao kauzidisha sana kuliko nanili nafasi zake jamani. Ah. Usijali. Bali ndo moyo wangu umeamua hivyo. Kiukweli mgumu.
Sitaki hata kumsamehe. Ni hayo tu nimekuletea. Naomba unisaidie tu, uniambilie binadamu. Maana kinifatafata sana, mimi nitakachokifanya na kijua mimi na Mungu wangu. Baadaye. Na wewe bado mazani. Ndio simtaki tena ndugu yako. Eh? Yeah. Ndozi umekosea. Ndozi umekosea Mungu wangu. Ndozi ujana unakuponza ujana ndozi. Kwani ukiwa kijana lazima ufanye mambo ya ajabu ajabu mambo ya huyo mwana jamani mwanamke kama huyu kabisa ndozi anakuacha hivi kwa sababu ya upumbavu wako tu. Mwepesi unashindwa sasa hivi unaona mpaka haya unaona aibu ndozi. Unaona aibu mimi kunieleza. Utanieleza nini sasa? Mimi nakaa naangaika sasa. Sasa hivi akili yangu haitulii. Nawaza nakuwa na stress. Utasema na nilivyo. Utasema tu ni mwanamke wetu wote. Mimi nimehangaika kweli kukutengenezea mazingira kwa mwanamke. Ndozi umeomba nini wewe? Umemuomba nini lolo wewe? Ah! Yana naongea kwa msisitizo kabisa hapa. Yaani hapa sasa hapa hata utumie njia gani. Sijui hata natumia njia gani sijui. Sasa hivi kinachotokea mimi nasema tu haya basi. Mimi ndozi bwana ndozi umepoteza. Mimi nakwambia ndozi umepoteza. Na kama kweli unaleta mambo yako ya kipuzi puzi. Ndozi. Popote pale ulipo. Mimi sasa hivi tutaenda tutazungumza kimoyomoyo. Maana kuzungumza tu hivi kawaida nawe ishashindikana ndozi. Ndozi umezingua kia Mungu vi. Yaani kwa jinsi anavyozungumza lolo. Kuna kitu sio cha kawaida ambacho wewe umekifanya. Kama sio kumuomba ulikuwa unazimisha. Bahati mbaya labda kakushtukia maskini yangu. Sijui umetumia trick gani. Sijui. Hayupo hivyo. Sio kila unayemuona anayupo na mazingira kama haya. Akili yako ikikutuma huko wewe mwenyewe na mambo yako kipuuzi basi. Mungu wangu, Mungu ni stili mimi jamani. Kipata mtu sitokee hali kama hiyo. Mawazo tu kama haya tena yasiwepo. Sijui kiundani sana lakini ninajua tu kabisa. Yaani hapa kwa lolo jinsi alivyo lolo. Lolo sio kawaida. Ndozi mawili. Aidha amemuomba au alikuwa anatengeneza mazingira mwenyewe kwenye triki zake mipango mikakati yake. Sasa kakutana na watu watoto wa mjini, watu wanajielewa. Watu wanajua namna gani ya kupambania misimamo yao. Wanajilinda, Usione mtu upo naye tu ukasema kwamba ndo kila kitu wewe tena miliki yako tena unafanya unavyotaka wewe. Ukigusa mwenzako akiwa tuna mawazo kama hayo. Sasa wewe inategemea wewe ni mtu wangapi ukutana naye unamletea mada hizo. Sasa hivi watu hawajiamini kabisa. Yaani hawataki imani kabisa kwenye mambo kama hayo. Ukimkuta mtu na misimamo yake, ukipeleka tu mkono hata bahati mbaya unajinyosha tu bahati mbaya maskini ya Mungu umemgusa imo. Anakupeleka tu mawazo yanayotiali. Dunia sasa hivi shaharibika. Hata mambo ya kipumbavu hapa. Ndozi. Hata sijui nianzie wapi. Lakini anyway. Iko hivi, leo tulifanikiwa kupata mgeni hapa. Na kwa bahati nzuri sana, shemeji lolo ndo aliyefanikiwa kufika hapa bwana. Lakini lolo hakuja hivi hivi. Ameniachia maagizo ambayo yanakuhusu wewe. Kwa hiyo na mimi kwa nafasi yangu naona bora niwasilishe tu kwako. Unajua ndozi bwana, hebu tuache masiala. Mimi nikusisitizie tu kitu. Unajua wewe ni mtu mzima. Sasa kama ni mtu mzima, ifikie wakati yani kuna vitu natakiwa uvifanye kiutu uzima yani. Unajua? Yani isiwe tu kila kitu tunakifanya kwa sababu tu ya miemko. Yani usifanye vitu kwa kufuata miamko ndozi. Kama hii hali ambayo mpo nayo hapa sasa hivi, hiki kipindi kweli ni kigumu. Kweli sio rahisi kuvumilia. Lakini ndozi, hatutaki kutumia nguvu, natakiwa tutumie akili. Lolo amekuja hapa amezungumza kwa habari ya ziara zako za mara kwa mara.
umekuwa umefululiza sasa kwenda kwake mara kwa mara. Unaenda kwa ajili ya kulengo la kuhitaji kuzungumza naye. Hili ni tatizo Ndozi. Mimi nilikuwa sijui hayo. Kwa sababu hata wewe mwenyewe pia hukuwahi kunishirikisha. Kwa sababu ninachokijua mimi ndo natengeneza mazingira naenda kuzungumza na Lolo. Lakini Lolo leo amekuja hapa amenieleza kabisa. Sasa kitu kimoja. Lolote linawezekana. Kwa kama imefikia stage sasa, yeye mwenyewe ameamua kuja kulizungumza hili. Tunatakiwa tumia akili zaidi Ndozi. Hayo ndo maelezo yake. Sasa mimi kwa sababu nimefikishiwa na kwa sababu wewe ni best yangu na ndugu yangu, siwezi kuliacha hili. Eti siku ya mwisho wa siku ije kutokea umepata tatizo, nikaonekana kama mimi ndo niliochonga mchongo au nimekutengenezea wa mazingira. Sitaki ya mambo haya. Ndio maana nimeona bora nikufikishie kama lilivyo. Habari yako ndo hiyo. Mbona maneno yako na tafsiri kubwa sana Labeki? Sawa. Mimi nimekuelewa rafiki yangu. Nimekuelewa. Na nilishajua kabla hujanifikishia hiyo taarifa. Nilijua tu kwa lazima atakuja. Kwa nilicho kiwaza kimetimia. Ila asante kwa taarifa. Nashukuru. Haya Ndozi. Kama kweli ni muelewa kiasi hicho, sawa. Lakini kama umeitikia tu kwa sababu tunazungumza hapa, alafu ukawa na mpango mkakati wako mwingine, mimi sijui. Kitakachotokea mimi sijui. Lakini mimi nakwambia ukweli. Lolo amekuja ameeleza haya. Kwa hiyo kama umeelewa, full stop. Fresh. Zingatia ndugu yangu. Kwa sababu umekuwa msili sasa hivi. Kama unafanya ziara hizo, unishirikishi ufanye chochote, mimi naangaika kivyangu, kumbe naona mipango yako. Sasa angalia, zingatia bwana. Ukiona mwanamke mpaka anazungumza kitu tena kwa upande wa negative, vitu ambavyo havitaki, unajua amemaanisha. Sasa shauri lako. Sije ukaenda ukakutana na kipande cha baba huko ukashindwa kukistahimili, mambo akawa mengi. Lameki. Moyo wa mtu ni kichaka. Ndio. Liwalo ndani ya moyo wa mtu, huwezi kulijua. Naweza nikakwambia hivi, lakini kilichopo ndani yangu mimi ndo naikijua. Usio na mashaka. Alafu mbona unaonekana kama unanionea wivu? Usishtuke. Usishtuke wala usishangae. Mimi ni mtu mzima kama unavyosema hivyo. Kauli yako ya kwanza kabisa unasema wewe ni mtu mzima. Kweli. Mimi mtu mzima. Na naelewa. Nyinyi endelee na mambo yenu. Mimi naomba mniache tu. Kwa hilo lisikutie shaka. Kuanzia leo sitakanyaga. Na wala sitatamka jina hilo kwenye mdomo wangu. Kuwa na amani. Sasa mbona unaongea vitu ambavyo havieleweki? Mimi niendelee nini na Lolo? Aya. Mimi nimekwambia tu bwana. Mimi yule ni best yangu wa muda. Alafu eti namuonea wivu. Nakuonea wivu mimi Ndozi, ndo wivu. Mwanamke mimi ndiye niliyokupambania mpaka umefanikiwa kuwa naye Lolo. Lolo ni kuonea wivu kwa sababu gani? Ni best yangu wa muda mrefu sana. Mimi namjua Lolo. Mpaka amefikia stage anazungumza hivi. Shauri lako lakini. Sasa sijui mwenyewe umenitafsiri vipi, sijui mwenyewe umenielewaje, sijui. Lakini nakwambia, tumia akili zako za kiutu uzima. Haya. Waendelea. Wafanya kama uoni hivi. Lakini mimi nakwambia hivyo Ndozi. Hii kwa ajili ya usalama wako ba.
hakuna kitu kingine ambacho kimeleta hapa kwako zaidi ya yale yale ambayo aliniondoa hapa kwako. Umeamua niondoke kwako. Na kweli nimeondoka. Kwa kukuheshimu na kwa kuwa nakupenda pia. Lakini kuna vitu bado vinanichanganya. Lolo. Mbona unasambazia sifa mbaya sana? Nimeishi na wewe muda mrefu sana. Na labda kikwangu mimi ni zaidi ya ndugu. Sasa nashindwa kuelewa. Lolo. Nashindwa kuelewa kabisa maneno ambayo unaenda kumpelekea Lameki. Nimekulazimisha sana kujua wapi nilipokukosea ili nikuombe msamaha. Nimetumia nguvu kubwa sana. Lakini hukuniambia chochote. Leo hii Lolo akaenda kumwambia wewe Lameki kwa mimi sipandi mtungi. Lolo. Bado umeendelea kunikalia kimya. Sawa. Sawa. Unijibu. Usinijibu. Nitaendelea kupiga konde moyo wangu. Kwa sababu wewe ndio ulikuwa matumaini yangu. Na wewe ndio ambaye umekuja kunitumbukiza kwenye shimo refu ambalo sijui nitatoka vipi. Inabidi nikubali. Na nitakubaliana na yote. Ila kumbuka, narudia maneno yangu yale yale. Tembea na wanaume wote duniani. Na kama bado unamhitaji na huyo Lameki mwenyewe, endelea kutembea naye. Mimi wala sitakuwa na wivu. Ila naomba uniache. Mimi najiamini. Niko vizuri sana. Hivi na akili wewe. Hivi mimi naweza nikatembea na shemeji yangu? Umeniona malaya sana au umenionaje? Eh? Yaani unacho kuongea vitu vya maana, unaanza kuongea mambo ya shemeji, shemeji yangu mimi kutembea naye. Wewe jiheshimu. Tuna jiheshimu. Sintafute tu. Kwa maneno uliyoenda kumwambia Lameki, umeona ni maneno mazuri sana. Ulikuwa una maana gani ya kumwambia Lameki mimi jogo langu alipande mtungi? Uliona maneno mazuri sana. Sawa. Hauwezi kutembea na shemeji yako. Kipi kimesababisha wewe unifukuze mimi nyumbani kwako? Uwaga napendaga sana ukaga kimya. Afu nikuharibie wewe, nikusilibie. Unani? Una kitu gani? Kipi haswa? Ujue sintafute nikaongee hapa, eh? Sawa, eh? Tena jiheshimu. Ujiheshimu. Kama una la kuongea hapa, kiamsha uondoke. Usitafute ubaya wa watu. Tena usinitafute kabisa? Unahisi mimi nimekuwekea pingamizi kwenye hilo? Kitu ambacho sikitaki. Sitaki unisilibie. Sitaki uniharibie. Mimi ni zaidi ya mkongo. Kuna vijana kibao siku hizi wanatumia sijui mkongo, sijui putu, sijui nini. Lakini mimi niko vizuri bila chochote. Na najiamini. Kama ulihisi Lameki ndo alinifundisha mimi michezo. Pole. Pole Lolo.
Basi utoke. Unang'ang'ania nini hapa? Ifikia wakati tuache mambo ya kitoto. Yaani tuzungumze kiutu uzima sasa. Yaani tuachane na utoto. Jue leo nimekaa nimetafakari, nikasema hivi. Tengeneze mazingira ya kuzungumza kirafiki. Tuzungumze vizuri, tuelewane. Ifikia wakati tujue, tutafute suluhisho. Si vizuri sana kuishi hivi. Nimechoka mimi bwana kulala njaa bwana. Maisha yetu yenyewe magumu haya ndozi. Tutafute suluhisho. Na suluhisho pekee tutalipata kwenye ukweli. Unajua ukweli umweka mtu huru. Kwa hiyo mimi bwana leo nahitaji nikuulize kwa mapenzi yote kabisa, kirafiki ndugu yangu, niambie ukweli. Shida iko wapi? Tatizo nini? Mwanamke yule bwana kwa jinsi anavyokupenda sio rahisi kuacha kizembe. Eh? Na labda mimi nikwambie tu ndozi. Kama kuna shida yoyote ni swala kuniambia. Mimi ni zaidi ya rafiki kwako. Mimi nipo tayari kupambana kwa ajili yako. Kupambania hilo tatizo. Inawezekana kwa bahati mbaya maskini ya Mungu. Nini jogoa apande mlima sijui mtungi wanasemaga. Inawezekana kuna baadhi ya vitu ambavyo uliwaigi kumuonyesha mara ya kwanza. Sasa hivi mtu avyona. Unajua wanawake wana akili. Yaani wanawake wana kawaida ya kukalili. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho ulimzoesha kabla, sasa hivi akiona lazima atoke nje ya mstari bwana. Kwa hiyo leo nimekuuliza kwa mapenzi yote kabisa. Naomba uniambie ukweli kabisa ndugu yangu. Nahitaji tulimalize hili. Ameki. Unajua kuna muda mimi nakuwa na kushangaa sana. Yaani upo kama au nijui au umenifahamu hivi karibuni. Lameki, wewe sio chanzo cha mimi kuwa na huyo mwanamke. Nalijua hilo mimi. Kwa hiyo ujui sababu ya mimi mwanamke ukubali nienda nikaishi naye kwenye chumba chake. Lameki, mimi ni fundi. Mimi namwaga miuno. Napiga viuno hatari. Napiga viuno kila idara. Napiga viuno ndani, nje, kitandani, chini, sebleni, kwenye makochi, jikoni. Mpaka nafikia stage mimi kitanda sikitumii kabisa. Sasa mbona unanicheka? I see. Ndozi. Kwa hiyo kuna kitu hapa bado hakipo sawa. Unatandika viuno wewe. Unapiga viuno sio, unafanya nini? Mimi sio mpumbavu unajua. Sio kama unanielewa ndozi. Mimi sio mpumbavu kama unavyofikiria. Nahitaji kuzungumza na wewe leo vizuri kabisa kwa lengo la kutafuta solution. Sasa naona kabisa wewe urafiki utaki. Unaleta mambo yako ya kipumbavu, bado unaendelea tu na ujinga wako. Eh? Nakuuliza kwa furaha kabisa, kwa mapenzi yote leo. Tuzungumze tulimalize, unaleta mambo ya kipuuzi. Una shida gani ndozi? Mtu nimekuambia kabisa kama una shida, niambie mimi nipo tayari kukupambania. Bado unakuwa mtu wa kuficha ficha. Kwa unatakaje la? Na unataka maisha ya ghetto sawa? Hapo umetaka kukaa na Lameki tukae tu ghetto basi fresh showcase. Tuendelee kuishi unavyotaka wewe. Maana unashindwa kabisa kukataa huo upumbavu. Umeukumbatia tu. Tatizo lako umekuwa mungu wa kunilaumu. Kwani wewe ndo umenijua hivi karibuni? Muda mrefu sana unanijua. Au huyu mimi ndo mwanamke wangu wa kwanza? Walikuwa wanapigana vikumbo hapa wanawake wangapi? Na wewe ndio ulikuwa msuluhishaji? Mimi fundi kwenye hayo mambo. Mimi fundi Lameki. Na unajua huo mchezo kupita maelezo. Na namwaga viuno hatari. Mimi nahisi tu labda ameamua kunichoka basi.
Sawa. Kwa hiyo naondoka na pointi moja. Kwamba kwa sababu ya uko kupiga kwako viuno sasa, unatandika viuno baba, eh? Kiasi kwamba huyo mpenzi wako ameshindwa sasa kustahimili, ameshindwa kukumudu sasa. Akakaa katika mashauri ya kichwa chake, akaona mtu pekee ambaye anaweza kukuvimudu hivi ni Lameki, si ndio? Ndio maana akakuleta hapo. Umefurahia kabisa wewe siku ile mwanamke kutoa maneno kama yale. Unashirikiana naye. Kuna kitu hapa nyuma ya pazia. Sasa sio tatizo. Si umehitaji tukae hivi. Si hauna maelezo mengine wewe? Hauna jibu lingine, hauna maelezo mengine yalionyooka. Mimi hapo kama maelezo mengine tofauti na hayo, labda niende nika download Google. Kumbe wewe ni kunguni, eh? Kwa ni kunguni kabisa wewe. Nitakutandika makofi Ndozi, nitakutandika makofi mbwa wewe. Naona tunashindwa kabisa. Unanipanda kichwani sasa. Kwa spidi kubwa sana. Unashindwa wewe kujielewa, ujitambui. Ukunguni. Nitakutandika makofi Ndozi. Hakuna kuzungumza kirafiki. Nitakutandika makofi mpaka wao kunguni wao kutoke kichwani mwako. Mama na wewe unajifanya ni jitu la ajabu ajabu. Halitaki kuwa wazi. Lipo tu, limejifunga, limefungamana tu. Sasa tuishi unavyotaka wewe. Umetaka kukaa ghetto na mwanaume, eh? Utafanya kila ambacho kinatakiwa kifanyike. Ili maisha mengine yaendelee. Mimi naendelea kupambana nijue tunapata wapi. Tukipata 200 tu ile ndicho unachokitaka. Utakaa hapa kama msukule wangu. Na kuuliza vitu vya na uwa makini sasa hivi.